Sasa nyuku nifuatie kijiko. Kijiko.
nifuatie sana. Chakula. Hapo jiongeze na nini mkao mwili
Rumunda na mnauma. Thank you.
Sikiliza. Essa foi na hora, cara. Esse não é de algo, um de algo. Yes, my
Sogea kwa mdomo wangu hapa. Na mimi. Wake up. Wake up kwenye maji. Come to Africa. I'm just Mm-hmm.